إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. ndugu zangu wa Kiislam, baada ya kukuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah jalla jalaluhu na kuacha makatazo yake kama anavyopenda na kuridhia mwenyewe tabaraka wa ta'ala kwa mujibu wa maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu wa Kiislam, siku ya leo ni siku ya Eid, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka makusudi iwe inapita katika mwaka, katika maisha ya Waislamu, siku ambayo itajaza furaha katika vifua vya Waislamu. Haipendezi wala haitakiwi kukutikana Muislamu katika siku ya leo awe amejawa na huzn katika kifua chake kwa mambo miongoni mwa mambo ya kidunia, bali iwe jambo la leo la kumjaza furaha na kumsahaulisha majonzi, iwe ndiyo mfumo wa maisha ya Muislamu katika dunia hii. Hakutakiwa Muislamu kuishi katika mgongo wa ardhi hii awe ana misononeko, mawazo kila wakati, tafrani kila wakati, amejikunja kila wakati, mnyonge, hana mazungumzo na mtu. Umri wake ni mdogo, lakini uso wake unaonesha kuzeeka kwa sababu ya misononeko na mawazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu viitwavyo Eid viwe vinajirejea rejea kila mwaka, ili viwe vinatufunza katika malezi ya bashasha. Muislamu hakuwekwa duniani kabisa kuishi katika mifumo ya huzn. Shaitani anachokitaka yeye, innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu. Shaitani anafanya bidii ili ahakikishe mu'min anaingia huzni katika moyo wake. Anaishi na misononeko, na kuishi na misononeko ni sababu ya kukata tamaa, ni sababu ya mtu kumdhania Allah dhana mbaya kwamba Allah hamuoni katika shida zake, Allah hamuoni katika mitihani mbalimbali anayopitia katika dunia. Anajenga huzni katika moyo wake, anajenga tafrani, misononeko, tahamaki, anakata tamaa kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu katika maneno ya mwanzo kabisa kuyateremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, amemteremshia maneno akimwambia, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hatukukuteremshia ewe Muhammad Qur'ani hii ili upate tabu, ili uteseke, ukae na mawazo kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye naelewana na watu wangu vizuri, tunasalimiana vizuri, walifika kumuita kwa as-sadiqul amin, mkweli muaminifu. Sasa ameanza kuteremshiwa Qur'ani, anaona mbona mambo yamebadilika, watu wangu wananchukia, watu wangu wananipiga vita, baada ya majina mazuri waliokuwa wananiita as-sadiq al-amin, mkweli muaminifu, sasa wanafika kusema majinunun, mwenda wazimu. Sasa amefika kusema kuwa mtume ni mwenda wazimu baada tu ya kuteremshiwa wahi na Qur'an. Allah anamwambia usije ukafikiria tumekuteremshia Qur'ani litashqa, ili uishi katika maisha ya tabu, maisha ya mawazo, maisha ya huzuni, maisha ya misononeko, maisha ya upweke, maisha ya tafrani, huna pa kukimbilia. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hatukukuteremshia Qur'ani ili uwe na tabu, tumeteremsha Qur'ani kwa faraja ya dunia na faraja ya akhera vile vile. Hivyo Muislamu hatakiwi kabisa kuishi katika maisha hayo ya kujiweka katika huzuni na misononeko. Na miongoni mwa mambo ambayo
Muislamu akiendekeza katika maisha yake yatamletea ham na gham, huzuni, tafrani, hana maliwazo, upweke, anakondeana. Mara ngapi tunasikia mtu amekutwa na kifo tunashangaa. Alikuwa mzima kabisa, lakini kwa sababu ya mambo ambayo anayapitisha katika moyo wake, tafrani za maisha mbalimbali, mara moyo unapata msukumo wa ajabu wa ghafla, damu inakwenda katika presha kubwa sana, anapoteza maisha kwa sababu ya mawazo ikiwa mengi, mwili una paralyze wakati mwingine. Sababu kubwa miongoni mwa sababu za mwili kuparalyze, viungo kukosa nguvu, ni mawazo mengi na tafrani ambazo Muislamu anaziweka katika maisha yake. Hivyo Muislamu anawajibikiwa kutoa fikra katika moyo wake za mambo ambayo yamekushapita katika maisha yake, wala yeye hawezi tena kuyadiriki mambo hayo. Likitokea tukio katika maisha yako, ewe ndugu Muislamu, likauumiza moyo wako, likakufanya uwe na mawazo, na tukio hilo huwezi tena kuliredesha nyuma ukaweza kusolve jambo lile, hakikisha hutoi nafasi katika moyo wako jambo hilo likaweza kuchukua muda wako, likaweza kumuminisha machozi yako kwa sababu ya jambo ambalo huwezi tena kurudi kulidiriki kulitengeneza. Hii ni sababu miongoni mwa sababu zinazomtia mwanadamu misononeko ya moyo na kupelekea kuichanganya fikra yake na mawazo, hatimaye kupoteza nguvu ya mwili wake na mwili kudhoofu, kupoteza bashasha mbele ya nyuso za watu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni Muislamu kujitia mawazo mengi, kujitia mafikra mengi, misononeko mengi, kwa kufikiria mambo ambayo hayajatokea katika maisha yake. Anafikiria mambo ya mustakbal, mambo ya mwakani, mambo ya kesho kutwa. Yeye anayafikiria hayo, itakuwaje ufakiri huu, itakuwaje umaskini huu, itakuwaje tabu hizi. Anayafikiria mambo ambayo hayamo katika mikono yake, mambo ambayo yapo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, katika mambo makubwa yenye kuondosha furaha katika moyo wa Muislamu, unaweza ukamkuta Muislamu katika siku kama ya leo, siku ya Eid, amejikunja akiwa mnyonge. Anafikiria nini? Anafikiria jambo la mwezi ujao, mipango ya mwakani, anafikiria mambo ya mbele ambayo hayamo katika mikono yake Muislamu. Yatamtia mawazo sana. Basi ni wajib kwa kila Muislamu kuondosha fikra zake katika mambo ambayo yamekushapita nyuma, naye hawezi kuyarudia tena kuyapatiliza. Kadhalika katika mambo ambayo yatatokea baadaye, iwe ni mambo ya kheri au ni mambo ya shari, hakuna anayeyajua hayo isipokuwa Allah. Hivyo usipoteze muda, hivyo usiumize akili, hivyo usijitie mawazo kwa mustakbali wa kesho. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na umuombe Allah tabaraka wa ta'ala akutengenezee kesho yako, hali ya kuwa unafanya juhudi kwa mujibu wa nguvu zako, kwa mujibu wa uwezo wako, na alivyo kukadiria Allah, kuyaendea yale mambo ambayo wewe watarajia hapa nitafanikiwa. Lakini usijiulize wala usijipe taabu, itakuwaje kama sijapata, itakuwa hivi, ukajitia mazonge ya bure. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha maneno ya kusema ambayo itakuwa ni msaada Muislamu kama atayasema maneno haya kwa moyo wa yakin, na kuhudhurisha moyo wake na hali ya kuwa anamtegemea Allah kwa maneno hayo, itakuwa ni sababu ya kunyoosha moyo wake, kutoa tafrani zote na kuyaegemeza mambo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, na haya maneno ni wajib kwa kila Muislamu ayajue, ayahifadhi, iwe ni katika nyiradi zake za kila siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Allah, Allahumma aslih li dini
الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. Maneno haya Muislamu akiyatamka kwa yakini, akiwa anazingatia maana yake kwa msaada wa Allah, yatamuondoshea huzuni, yatamuondoshea tafrani, na moyo wake utakuwa thabit katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Atayaweka mambo katika mikono ya Allah jalla jalalu. Tumenasema Allahumma, ewe Mola wangu, ninakuomba aslih li dini, ninyoshe, nitengeneze, niweke sawa dini yangu. Alladhi huwa ismatu amri, dini yangu ambayo ndiyo nguzo ya jambo langu. Dini ya Muislamu ikianguka chini, hakuna thamani Muislamu kuendelea kuishi katika mgongo wa ardhi. Hivyo amuombe Allah kila wakati katika jamii yake asilete fitna katika dini, watu wakaingia katika dhulumat, katika mambo ya ujinga, hawajui haki iko wapi, tahamaki mitaa ikateketea kwa ujinga wa shirki, kwa ujinga wa mambo ya kizushi, kwa kuingia katika mambo ya anasa, dini ikafifirika kabisa kabisa. Watoto hawajui hadhi ya wazazi wao, alimradi wadogo hawajui heshima kwa wakubwa, wakubwa hawana huruma kwa wadogo, dini ikafifirika. Hapo ndipo pahala ambapo usitegemee kuishi na amani katika mtaa ikiwa dini katika jamii ya Waislamu haieleweki. Allahumma aslih li dini, ewe Mola wangu nitengenezee dini yangu. Alladhi huwa ismatu amri, dini yangu ambayo ndiyo nguzo tegemezi katika jambo la maisha. Wa aslih li duniaya, na Mwenyezi Mungu ninakuomba unitengenezee dunia yangu. Dunia bwana iweke katika mikono ya Allah jalla jalaluhu. Allati, dunia ambayo fiha maashi, katikati yake ndio kuna maisha yangu, hapa ndipo ninapoishi, hapa ndipo ninapofanya pirika zangu. Basi ya Rabbi nakuomba dunia yangu hii itengeze, niondoshee vikwazo, na ukinikadiria vikwazo nipe subra ya Allah vya kuweza kuvumilia, nisiwe mwepesi mambo madogo madogo nishakimbilia kwa mganga, mambo madogo madogo ashakwenda kupiga ramli, mambo madogo madogo ashaitakidi vibaya kwamba kuna watu wanamhusudu, kuna watu wanamletea nuksi katika maisha yake, alimbali hana raha, hana bashasha na watu, watu wote kwake yeye ni wabaya. Kwa nini? Kwa sababu ya itikadi zake mbovu alizonazo. Hivyo basi egemeza mambo kwa Allah. Wa aslih li duniyaya allati fiha maashi, ya Rabbi tengeneze dunia yangu ambayo ndipo ninapoishi. Wa aslih li akhirati allati ilaiha maadi, na nakuomba uitengeneze akhira yangu, akhira ambayo huko ndio kwenye marejeo yangu. Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin, ya Rabbi nakuomba ujalie uhai wangu huu wa maisha haya dunia iwe ni sababu ya kuzidi kwa katika maisha yangu khairi zote, kila nikiendelea kuishi iwe ni sababu ya kuongezeka khairi zangu. Haya ni maneno anatufunza Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatakufanya wewe usiwe na huzuni, yatakufanya wewe ujiambie katika nafsi yako, madhali nimekwisha egemeza dunia yangu, akhera yangu, dini yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna sababu ya mimi kusononeka na ugumu wa maisha, hakuna sababu ya mimi kurudi nyumbani kwangu sina bashasha na mke wangu. Kwa nini? Kaniambia chumvi imekwisha. Kwa nini? Kaniambia mtoto anataka pampas. Kwa nini? Kaniambia sukari imekwisha mume wangu. Ndani ya nyumba ikawa mtu mkali, ugomvi kila wakati, bashasha hana mtu. Yote haya nini? Akiegemeza mtu katika mambo yake katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, atarudi nyumbani kwake akiwa na bashasha na mkewe. Kadhalika mke anapomuona mumewe amerudi atampokea kwa bashasha, si katika watu ambao watawadharau waume zao kwa vipato vidogo. Kwa nini? Kwa sababu wote wawili wamejilea katika malezi ya kuegemeza kila kitu katika mikono ya Allah. Ikiwa leo riziki ni ndogo, wanaamrizana, mume wangu bado haujafika wakati, au mke wangu bado haujafika wakati, madhali
tumeegemeza mambo yetu kwa yule aliyetuleta duniani bila ya kuomba. Katuleta tukiwa watu, hakutuumba tukiwa paka. Alikuwa na uwezo wa kutuumba mbuzi, tukachinjwa idi kama ya leo. Sote mbuzi, watu wakatununua, tukachinjwa kesi imekwisha. Lakini katuumba tukiwa ni binadamu. Yule aliyetuleta tukawa ni binadamu, tumeegemeza mambo mikononi mwake. Kwa nini mke wangu ucheki? Kwa nini mume wangu huna bashasha? Mbona una huzuni? Maisha haya ni mpito tu. Wataamrizana katika mazingira kama hayo kwa sababu imani zao zimekaa vizuri. Waj'ali al-hayata ziyadatan li fi kulli khair. Ya Rabbi, jalia maisha haya ya dunia na uhai huu ni ziada kwangu mimi katika kila khairi ya Rabbi. Waj'ali al-mauta rahatan li min kulli shar. Na uyajalie mauti nitakapoondoka duniani iwe ni sababu ya kupata raha mimi kutokana na kila shari. Nikiondoka duniani iwe ndio nakwenda kwenye mapumziko. Isiwe ninaondoka duniani huko ndo ninakwenda kwenye balaa. Adhabun fauka al-adhab. Adhabu juu ya adhabu, baada ya umaskini duniani, baada ya maradhi ya muda mrefu, baada ya kero za majirani, baada ya tafrani za hapa na pale. Halafu niondoke duniani iwe huko ninakokwenda ndo ninakwenda kupambana na balaa kubwa. Isiwe mie kuondoka duniani ndo nimeacha mawazo, nimewacha mazonge, nimeacha tafrani. Sasa nakwenda kwenye bashasha, sasa nakwenda kwenye furaha. Ah ya Rabbi, hivyo staki mie. Ya Rabbi, jalia kufa kwangu ndio sababu ya kustarehe. Kama duniani nilipigika, nilipata tabu, basi ninaondoka ya Rabbi, nijalie ninakwenda katika mazingira mazuri. Haya ni maneno ametufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukiwa unayaomba maneno haya, halafu bado unaona mbona maisha yangu yako katika viwango vile vile, tabu, dhiki ya maisha, maradhi hapa na pale, usijivunje moyo. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutamkia maneno ambayo yatatupa faraja. Hatakiwi Muislamu kuishi na mihuzuni. Huzuni inaweza ikamtia mtu maradhi, huzuni ikamtia mtu upofu kwa sababu ya kulia sana, ikamfanyia mambo ya kupo na ya kuja. Hatakiwi Muislamu kuishi hivyo. Ndio maana katika jambo la kwanza ambalo amelisema Mwenyezi Mungu kwa watu wa peponi, watu wa peponi watakapoingia peponi, maneno watakayosema, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katuondoshea huzuni. Huku hakuna mambo haya. Huzuni hizo hazitakiwi kwa Muislamu. Lau kama ingelikuwa ni jambo zuri, basi lingeliachiwa watu waingie nalo peponi. Lakini adhhaba anna alhazan, Allah ametuondoshea huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo. Lau kama tutaomba dua zetu halafu tunaona hatujibiwi, bado tusivunjike moyo ya ibadallah. Tuwe na yaqini. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yastahi. Hakika Mwenyezi Mungu anaona haya. Idha rafa'a 'abdun yadayhi ila samaa, pindi mja anaponyanyua mikono yake kuielekeza juu, anamuomba Mola wake, aniyaruddahuma khaibataini, Mwenyezi Mungu ayarudishe mikono hiyo patupu, yani asiitikie dua ile. Wallahi anaona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe unamuomba, Allahumma aslih li duniyaya, ewe Mola wangu nitengenezee dunia yangu, allati fiha maashi, ambapo hapa ndipo ninapoishi ya Rabbi, nipe pahala pazuri pa kulala, nipe chakula cha kujitosheleza na familia yangu. Unamuomba hivyo Mwenyezi Mungu, anaona haya kuirudisha mikono yako patupu. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma an yu'tiyahu ma sa'ala, imma Mwenyezi Mungu atampa kile alichokiomba. Wallahi imma moja hilo litokee, au yasrifa anhu su'a mithlahu, au atamuondoshea balaa mfano wake kile anachokiomba. Wewe unaomba jambo, wewe unaomba mtoto, wewe unaomba wepesi wa riziki, Mwenyezi Mungu anakutizama, anajua kwamba kuna jambo kubwa la balaa linakuja kukupata, basi kile unachokiomba kwa vile hustahiki sasa hivi kukipata, anakuondoshea lile balaa ambalo lingelikupata, ilikuwa ni msiba mkubwa kwako. Wewe unaona mimi naomba sana haijibiwi tu, kumbe kuna jambo kubwa ushafanyiwa lilikuwa likupate la msiba. Balaa kubwa, heart attack ilikuwa ikupate.
moyo mara moja upige mara moja upinduke ufe. Mwenyezi Mungu kakuondoshea hilo kwa dua yako uliyokuwa unaiomba. Usione kwamba hujibiwi. Mtume anasema ima ujibiwe upewe unachokitaka au usipewe, lakini unaondoshewa balaa mfano wake kwa dua yako uliyoiomba. Au yadakira lahu fil akhira, au asikupe unachokitaka duniani wala asikuondoshee hilo balaa hapa duniani, lakini akakuwekea fungu kubwa akhera huko tunakokwenda. Ukafika kule ukashangaa, ya rabbi, hili jambo hili lote unalonipa la nini mimi hili? Akakwambia kuna siku uliniomba rizki, kuna siku uliniomba mtoto, kuna siku uliniomba niondoshe maradhi, uliniomba na sikujibu. Nilikuwa nakutizama tu, utasubiri au utafanyeje? Lakini ulisubiri na imani yako uliiweka vizuri juu yangu, hukuona kwamba nimekuonea. Leo ninakupa hiki, wallahi hutoamini. Mtume kasema moja katika matatu haya lazima yatokee katika dua yako. Una sababu gani wewe ya kuishi na huzuni siku kama ya leo, siku ya Eid? Huna furaha, huna bashasha, una sababu gani ewe ndugu yangu Muislamu? Haifai wala haitakiwi Muislamu kuishi katika mambo haya. Mwisho wa yote ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi yamliku quta yaumihi fakaannama hiza lahu dunya. Wallahi kama kuna maneno ya kumpa faraja Muislamu mwenye kuhisi unyonge, mwenye kuhisi kadha, wallahi ni maneno haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man asbaha minkum, yoyote atakaye amka asubuhi miongoni mwenu, aminan fi sirbihi, moyo wake uko msafi, hana mazonge na mtu, hana ugomvi na mtu, muafa fi jasadihi, amepewa afya na Allah katika mwili wake, mzima kaamka anakwenda. Kuna watu wameamkia mahospitalini, tembea wende ukaone watu mahospitalini walivyo, utamwaga machozi ya kwikwi uwaone watu walivyo mahospitalini, kila mmoja na balaa lake. Huyu kaungua na moto, maji ya moto mwili mzima, huyu hawezi kupumua, kaekewa madubwana, anapumua kwa dakika moja analipa malaki na mamilioni. Huyu ana hivi, huyu ana vile, huyu guu limekatika, huyu kafanya operation, sijui machango amekwa nje, kila mmoja ana lake. Utajitizama utadoho, kumbe mimi sina kitu. Muafa fi jasadi, ana afya katika mwili wake. Kisha Mtume kasema yamliku quta yaumihi, umeamka asubuhi unamiliki tonge ya siku ya leo tu, usianze kujipangia ya kesho, eti ya kesho yakakutia mawazo, sina cha kesho. Yamliku quta yaumi, Mtume anakwambia cha leo ukiwa unakimiliki. Faka annama hiza lahu dunia, mtu huyu ni kana kwamba amekusanyiwa, amepewa dunia yote na Mwenyezi Mungu. Nini? Kuwa moyo wake ni msafi, hauna mazonge tafrani, hana huzuni yeye. Ondosha huzuni, ameamka asubuhi ana afya anakwenda, na anamiliki tonge ya leo, yeye na mkewe na watoto wake. Mtume anasema ni kana kwamba kapewa dunia huyo. Sababu ya mawazo tafrani, msononeko, hucheki na watu, eti unasema chakula hakinipiti, iko wapi sababu hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo kama haya? Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni siku ya Eid, watu wawe na furaha, watu wacheke na ndugu zao, na iwe ni sababu ya kuzilea nyoyo zao katika maisha ya furaha, waondoshe huzuni katika mioyo yao. Na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombi ambayo Mtume wetu sallallahu alayhi wa sallam ametufundisha na tumetangulia kuyataja, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia maisha yao yatakuwa na nuru na maisha yao yatakuwa na furaha. Mwisho wa yote nikumbushie jambo muhimu katika mambo ambayo yametukabili katika masiku haya. Tupo katika Eidul Adha, hii ni Eid ya kuchinja. Waislamu wanatakiwa wamwage damu za wanyama kwa wingi. Kile kitendo cha kumwaga damu, kuchinja mnyama, ndicho kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika kipindi hiki. Mtu yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa fursa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa uwezo, asije akajighafilisha kwenye jambo hili, kike kiume, basi aingie katika ibada ya kuchinja. Na kuchinja huku si lazima iwe leo, hukupata leo, kesho. Katika ayamu tashriki zote Muislamu anaruhusa ya kuchinja, kuanzia leo mpaka ikifika siku ya nne kutokea leo. Ni ibada adhim, na ibada ndugu zangu ni kuchinja, sio kununua nyama kutoa sadaka.
Wengi wetu katika sisi baadhi yao wamefahamu vibaya, wanakwenda wanaagizia nyama na nunua nyama kilo kadhaa kisha anaigawanya mtaani. Hii ni ibada mbali ya kutoa sadaka, sio inayokusudiwa katika wakati huu. Kinachokusudiwa katika wakati huu ni kumwaga damu ya mnyama. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa uwezo asijighafilishe katika jambo hilo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtengenezea mambo yake, kwa sababu yeye ametenga mambo yake kwa ajili ya kuimwaga damu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا دائما مباركا فيه كما أنت تحب يا ربنا وترضى، ومن حيث ما تشاء برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير.